kuishukuru sana UNESCO kwa umradi, lakini kikubwa zaidi kuchagua vijana wafanya hii kazi. Yani mimi mtu mzima, right? Nikija nikikueleza jambo kwamba acha utasema umepitwa na wakati. Si ndio manake? Lakini nyie mnaishi na vijana wenzenu. Mnajua wanachokifanya. Kwa hiyo unapomwambia hata kwa umepitwa na wakati, ataona labda wewe anaweza akakusikiza akakuelewa. Kwa hiyo nafikiri it was a very good idea kwamba baada ya watu wazima kwenda kuwaelimisha vijana, tuwatreni vijana wakaelimishane wenyewe. I think kwa na taratibu itakuwa tunaweza tukapata matokeo ambayo ni makubwa sana. Huu mradi hata UNESCO akimaliza muda wao, UDOM tutauchukua wenyewe. Kupitia ofisi ya DSS, hii itakuwa ni project ya UDOM na itakuwa ipo chini ya director. Kishindikana huyo hapo. Nimeshamwambia kwenye bajeti yake ya kila mwaka tataka kuona kwa ajili ya hii Uelimishaji Rika. Yeah. Na uzuri ni kwamba wale facilitator ni staff wa UDOM, si ndio? Kwa hatuna sababu ya kushindwa. Lazima tuifanye.